지금과 무로 사고 워커야 2015. 무로 사고 started in 1996, not as SACCO, but started as a burial group. We started with 37 members, contributing 30 shillings per month. Sisi ni SACCO ambayo tulianzia mwaka 2001. Mimi nilijiunga SACCO ya Kaloko nilikosa inaelekea mwaka 2000. Nilipendezwa na hiyo SACCO kwa sababu pia unaweza ukasave pesa zako. Hata unaweza save tu pesa zako bila kuchukua loan. Pesa zako zinakuwa tu uko safe. Wakati unahitaji pia loan, unaweza ukachukua loan. Watu wetu hawakuwa wanajua sana mambo ya kusave, mambo ya kuweka pesa kwa bank. Pesa yao ilikuwa ni ya kubeba kwa mikono tu. Nafanya biashara, kazi ya kuuza duka, kazi ya kutengeneza hii blocks ya kujenga. Kabla nianze nini kazi ya samaki, kitambo ilikuwa nauza mboka. Sababu niliona hiyo biashara ilikuwa iko chini sana. Then nilikuja upande wa samaki, nikajaribu, nikaona iko sawa. USAID LMS walitutembelea huku, ndio wakaanza kutuletea training ya mambo ya SACCO. So they trained us actually almost 4 times on management of SACCO. How to manage resource, how to keep good, how to keep a good record. Kwa sasa tuko na members 88, wanaume ni 51, alafu wanawake ni 37. We train them when they wanted to start a business, they get loan from there. We lend people some little money, mama mboga kidogo. Mara ya kwanza nikachukua loan 100, 100,000. Nauza chakula nini. Alafu narudia. Na nimefungua store kubwa. Wavuvi wale walichukua ama fishermen wale walichukua mikopo. Wamenunua naye boats. Wamenunua naye nets. Na pia wameanzisha kufanyia biashara zingine ambaye ni ya chakula. Nilipata ya kwanza 10,000. Sasa nilipopata hiyo 10,000 nikaongeza kwa biashara yangu ilikuwa ya samaki ya fry. Sasa nilipopata hiyo 10,000 ikawa 35,000. Sasa nikatengeneza na samaki. Nimesaidika sana. Nimesomesha hata watoto yangu, hata first born yangu kwa second year. Na niko na kijana amemaliza form 4 na niko na form 2 na hata saa hii niko na candidate amefanya class A. Kama you said LMS were not there, we could have reached the cooperatives. Kwa upande wa USAID LMS, sisi tunatoa shukrani kubwa sana kwa sababu mahali hata tumefika ni kwa sababu yao.